Karibuni Yetu Microfinance Bank. Kwa majina naitwa Altemis Milinga, mkurugenzi mtendaji wa Yetu Microfinance Bank. Yetu Microfinance Bank ina historia ndefu inayoanzia mwaka 97, lakini inatokana na shirika lililokuwa naitwa Yosefo. Mwaka 2014 ilibadilishwa jina kutoka Yosefo kuja Yetu Microfinance. Baada ya kupata leseni ya kibenki, Yetu Microfinance iliruhusiwa kutoa huduma zote za kifedha. Mathalan utoaji wa mikopo, utoaji wa huduma za kibenki. Kwa hiyo baada ya kuwafungulia wateja account vijijini, changamoto kaa wengi hawajui kusoma na kuandika vizuri, kwa sababu kwenye benki lazima waandike hela zinazoingia kwenye deposit slip. Kwa hiyo tukaona hilo ni tatizo. Watu wakawa hawafungui account, wanaogopa kuingia benki. Kwa hiyo baada ya kuona hili tatizo, tukaamua kutafuta teknolojia itakayosaidia watu waingie benki wasiandike. Ndio tukaanzisha kitu kinaitwa biometric teller system. Tuna matawi makuu matatu ambayo mawili yapo Dar es Salaam, Mbagala Zakem na Machinga Complex, na moja lipo Mgeta Morogoro. Tuna matawi madogo ambazo tunaita ni vituo 16. Huduma zinazotoa, tunaendelea na shughuli zetu za mikopo. Kuna mikopo ya vikundi, kuna mikopo kwa ajili ya kilimo, hasa tukizungumzia hasa hususan ni upande wa pembejeo za korosho. Kuna mikopo kwa ajili ya kilimo cha kileo, hasa upande wa greenhouse. Tuna mikopo ya nyumba, lakini tuna huduma mbalimbali za akiba. Kuna akiba za kawaida, kuna akiba kwa ajili ya watoto ambazo zinasimamiwa na wazazi, lakini sasa hivi tuna akiba kwa ajili ya watoto ambao wanajiendesha wenyewe. Tunaita account ya msomi. Account ya msomi inatoa, tunatoa kwa ajili ya watoto hawapo zaidi ya miaka 10 na kuendelea, na anaiendesha mwenyewe. Pamoja na huduma hizo, hizi huduma zote zinawezeshwa na teknolojia. Ukifungua account utaweza kupata ATM kadi yako. Sisi tupo Umoja Switch, unapata huduma kwenye mabenki 30 nchi nzima. Ukifungua account utaingia kwenye Yetu Mobile. Utaweza kwenye Yetu Mobile kufanya malipo yako yote, kuchukua hela yako mahala popote. Ukifungua account yetu utaenda kwenye tawi lolote la benki au kituo chetu, utakachohitaji wewe ni kuongea tu kwamba naomba hela hizi au naweka hizi, na kuweka kidole. Kwa kutumia mfumo huu wa kuweka vidole, hela yako ipo salama sana. Kwa sababu mwandiko unaweza kufanana, lakini kidole hakiwezi kikafanana.